Kioni lazima aheshimu sheria ya nchi hii na lazima aheshimu sheria ya chama. Vile mmeona maafisa wapya wa pati yetu ya Jubilee, mmeona mheshimiwa Kainani, mmeona Secretary General, Treasurer wetu, tumepatilisha. Mabadiliko ilifanyika na mnajua siku gani ambayo mabadiliko ilifanyika, na sasa hatuna wakati. Yeye anatupa, ameweka vijana kutupa mawe. Sisi wengine ni wabaya sana. Tukiamua hata saa hizi, maybe kama sio polisi, anaweza kumaliziwa kwa hiyo nyumba. So, na hatutaki kuenda hiyo njia. Tunataka tuende kwa njia ya utaratibu, kwa vile chama ya Jubilee sio chama ya kupigana, sio chama ya kukongana na wafasi wake. So leo tumekuja hapa na kuhakikisha nyinyi kwamba Kioni aondoke kwa hiyo ofisi yetu mara moja, kabla sisi hatujaamua kufikiria ujinga ambaye yeye anafikiria.